Wakenya wale ambaye mumesoma, waje wale ambaye munaibiwa mtihani, wale ambaye munatumia akili mumesoma. Inataka muangalie, kuna jamii mbili nayo pia sinasukuma inchi yote kuelekea motoni kuharibu Kenya. Sababu hizi jamii mbili sinasema sao ndio silipigania uhuru, sikaenda kuwinda swala, sikaua swala. Jamii moja kuona swala imeuliwa, moja ikagayuka ile ingine ikaanza kusema kee lugha yake, yaani huyu atahili astahili kula hii. Tukienda kufuata hizi jamii mbili, tutapaki kupotea na hakuna uchumi itaendelea. Ni ugombi, ni vita, ni sarakasi, na tutaharibu nchi yetu. Majina ni Thomas Omondi kutoka Gucha, ni msee, niko Manyata, bunge ya Manyata. Nataka kuambia Wakenya chambo moja ambayo nataka kuambia Wakenya wote wanisikilize. Wahenga walisema fahari wawili hawakai sisi moja, na ni ukweli. Mimi niliona wakati nilikuwa nasoma Amerika ilikuwa superpower, American superpower, na USSR Soviet Union nayo pia ilikuwa superpower. Silifanya Cuba under Fidel Castro kusurvive mpaka wakati amefika, kwa sababu ya differences between the two countries, hiyo ni America na USSR. Note that Fidel alikuwa anafanya vizuri. Fidel alikuwa na durumu kutengeneza sana sa kinyuklia, lakini Amerika ilikuwa iliamua kukataza Fidel asiende kutengeneza sana sa kinyuklia. Russia ilisema hakuna kitu Amerika itafanya, ikaleta meli zake katika Cuba, na Amerika ilikuwa inachiringa, ilikuwa inachiita Star War, ikaleta mandege zake angani, inakana sana za kinyuklia, na iye nakupali shughuli siendelee. Wakati walipima wakaona at the end of the day watatumia hizi sana za nyuklia, siharibu ulimwengu yote. Amerika wakaenda kando na Sovieti wakaelewana, na Amerika ikasema kama Fidel Castro ako rais wa Cuba, mimi siwezi enda vita na Cuba mpaka Fidel Castro atoke. Hiyo ni agreement. Inaleta hii mfano kwa sababu gani? Hapa Kenya pia kuna jamii mbili, nayo Wakenya wale ambaye mumesoma, waje wale ambaye munaibiwa mtihani, wale ambaye munatumia akili mumesoma. Inataka muangalie, kuna jamii mbili nayo pia sinasukuma inchi yote kuelekea motoni kuharibu Kenya. Sababu gani? Sababu hizi jamii mbili sinasema sao ndio silipigania uhuru, sikaenda kuwinda swala, sikaua swala. Jamii moja kuona swala imeuliwa, moja ikagayuka ile ingine ikaanza kusema kee lugha yake, yaani huyu atahili astahili kula hii, na huyu akaenda akiwa na machozi. Wherever huyu anasimama, huyu anakuja against yeye. Kwa hivyo tukienda kufuata hizi jamii mbili, tutapaki kupotea na hakuna uchumi itaendelea. Ni ugombi, ni vita, ni sarakasi, na tutaharibu nchi yetu.
tunastahili hizi jamii mbili. Kwanza kabisa tusitume kando, siende kwanza sielewane, kwa sababu saa hizo ndio sinasema silipigania uhuru, sikaleta hii uhuru, asikuleta uhuru ya kuja kupigana kwa uwanja kila wakati na kunyanyasa na kupitia hizo jamii mbili. Sasa ile ambayo siliua swala hizi jamii mbili moja mpaka saa hii inajua ya kwamba uongozi ni wake, lazima itoe hiyo tabia. Na hii ingine kama silikuwa pamoja, ipee hii ingine uongozi, lakini walete waheshimu nchi ya Kenya, kwa sababu nchi ya Kenya vile inaonekana vile na vile inaendelea haiendelei vizuri kweli kweli. Sauli mtu masikini anaishi maisha yenyatu, ukiangalia mimi kulingana na macho mimi naangalia, sioni kama we watu kifungua Biblia hakuna mahali bwana unaenda. Angalia mtu wako kwanza anaishi kivipi. Uwezi acha mtu njaa ikimuua unakimbia kwa kanisa ati wewe uko sawa. Mungu anasema ya kwamba usipopenda ndugu yako wewe ni muuaji, na hakuna muuaji atalitu ufalme. Kwa hivyo hizi jamii mbili mimi nimewatuma muende mtafutane mwelewane. Mimi nimeona ya kwamba nyinyi ndio mnasababisha hii sita sote tuko nayo, na mtaendelea kusababisha watoto wetu wasipate kazi. Sisi hata basari hatupati kwa sababu ya hii mambo yenu. Wakora wamechaa katika hii hii mzozo yenu. Kwa hivyo hizi jamii ya Mlima Kenya na jamii ya Wajaruo, enda mukae mahali mko nyinyi wenyewe, muelewane, mkuche na chibu moja, mjue ya kwamba tulitoa hii uongozi kwa wasungu na tunataka Wakenya waishi vile na uhuru yao, lakini waje kusulubisha Wakenya kwa sababu ya utafauti wenu. Amerika wakati iliona rasi inaisumbua, Amerika ilitumia mbinu moja ya kuimarisha kisiasa, rasi ikakatika ikawa machimbo, ikatoka usupability, ikawa superpower, ikatoka kutoka kwa superpower ikapaki Amerika. Ndio maana unaona inchi dunia msime natembea vizuri, si fari wawili au kaisi moja.